Simama mbele yenu ni Onesimo Ntima, ni mtumwa wa Bwana asiye na faida mahali hapa. Kwa siku ya leo nimesimama kumuinua Bwana kwa matendo makuu aliyonifanyia kwa kijana wangu Oswald Onesimo, na amesimama hapa upandeni mwangu. Kwa kweli nimeuona mkono wa Bwana kwa viwango vingine tofauti na ilivyokuwa. Nitaeleza kwa ufupi, kwa maana background yake ina mambo mengi, lakini nitaenda moja kwa moja kwenye tukio la wakati huu. Ilikuwa tarehe 26 ya mwezi wa 9, siku ya Alhamisi, nikiwa hapa kanisani. Kijana wangu huyu akanitumia message, akaanza kupiga kwa namba ngeni. Nikiwa kanisani nasikiliza neno, ilikuwa ni siku ya uchambuzi wa Biblia. Nilipata bahati ya kuwa kanisani hapo. Kawaida yangu nikiwa kanisani, huwa siangalii message inayoingia au sipokei simu inayopigwa. Huwa nasubiri kwanza mpaka ibada inafika mwisho, napotoka nje ndo naangalia nini kinaendelea. Kwa hiyo simu ilivyopiga sikupokea. Akapiga tena sikupokea. Akapiga mara ya tatu sikupokea. Akaandika message. Ikaingia nikaiacha. Baada ya ibada natoka nje kufungua simu tu, naona namba ile ilikuwa inapiga ningeni, lakini imeandika message. Shikamo baba, mimi ni Oswald, nimefukuzwa shule, nimerudi nyumbani kwa kijana niliyekuwa nasoma naye Kaibaera, katuunga kwenye kundi lake kwamba hela hiyo tumeila pamoja. Kwa hiyo nimerudishwa. Nikajua sasa namfahamu vizuri. Shetani wake amefanyaje? Ameibuka kwa mara nyingine. Sikutetereka na upepo wa message hiyo. Nikatulia kwamba kama amerudishwa si atafika nyumbani, ngoja nimsubiri. Nikakaa nimemsubiri. Siku ya Ijumaa niko kazini, tulikuwa tunaandaa matokeo ya mitihani ya darasa la 4. Akapiga simu kwa namba ngeni nyingine tofauti. Nikatoka kwenye chumba cha usahishaji, nikatoka nje nikaipokea. Nikakuta ni yeye, akanieleza nipo njiani nakuja, nimefika Kayanga. Tumerudishwa. Nikamuuliza kama umerudishwa utarudi shuleni lini? Akaniambia mwezi wa 11. Sawa. Mimi nakusubiria nyumbani. Nikakata hiyo simu, nikaendelea na zoezi. Maajabu makubwa, nyumbani ya kufika. Akaendelea kukaa huko mitaani. Ijumaa ikaisha, sikumuona mwanangu. Jumamosi ikafika, akapiga simu kupitia namba nyingine. Kwamba mimi hapa nipo Kayanga na najiandaa kushuka huko. Na unalala wapi wewe unapokuwa huko? Akasema mimi niko kwa wenzangu. Lakini nipo nakuja. Sasa mama yake akanipa maarifa kidogo kwamba emlete namba hiyo tuweke kwenye simu tupige. Tukapiga ya kwanza, mtu akatupokea yuko Mabira. Katika kuojiana naye, ulikutana naye wapi huyu kijana? Akasema mimi nilikutana naye Kishao Kasinozo. Amekaa wala hajui pa kwenda ni wapi. Lakini kamtambua ni kama mwanafunzi, ndo nikampa simu. Kwa hiyo wewe kwenu ni wapi? Akasema kwetu ni Mabira. Huyo akaondoka. Tukapiga namba nyingine. Akasema mimi niko Kishao, ni mfanya biashara, kijana wako alikuja hapa na wauza mkaa wawili wa Bujuruga. Akawa ameomba simu nimsaidie kuwasiliana na wazazi wake. Akaeleza kwamba baba yangu ni mwalimu. Nikamuonea huruma, nikampa simu hiyo, ndo akaitumia kupiga. Sasa yuko wapi? Akasema walivyomaliza kupiga wakaondoka. Vijana hao uliwafahamu? Akasema hapana, sijawafahamu. Akaondoka hivyo hivyo. Sasa akatuahidi kwamba atakaporudi nimkamate. Tukamwambia mwache, usimkamate. Mimi kama anakimbia shule kwangu anakuja kufanya nini? Sijambazi hili. Bora aendelee kubaki wapi? Huko mitaani. Nikaachana naye. Siku hiyo ikapita. Sikapita siku hatumoni. Oswald haonekani nyumbani. Hatujui anaishi wapi, anakula wapi. Basi ikabidi tuache. Lakini msamaria mmoja akaja kwamba wanamuona mlimani. Anaonekana alafu anapotea. Sasa hisia zikaja kwamba yawezekana akili yake haiko sawa.
tayari atakuwa amekwisha vagaliwa na mapepo. Imani ikaanza kurudi kwake ya kumtafuta. Siku moja ile Jumapili ya tarehe 6, toka tarehe 26 haonekana, tarehe 6 ibada ya hapa ya Jumapili ya mwezi wa 10 ndo kijana akaletwa kanisani na Msamaria. Aliyemleta kwa maelezo yake ajui ni wa wapi, ila alimuokota kutoka Rugera. Akamleta hapa kanisani kuwahi maombi. Bahati nzuri mtumishi wa Mungu alikuwa kwenye ibada kule Dar es Salaam. Alipofanya maombi, huyu alikuwa kwenye skrini ya pale nyuma. Mapepo yakamvagaa akadondoka chini. Ndo akaeleza mkanda mzima wa mambo yake, jinsi alivyokuwa amechukuliwa kuzimu anatumikishwa. Baada ya kusema, akataja kile kikosi alichokuwa anashiriki nacho katika kutenda kazi. Kumbe sasa mimi sikuwa kanisani, lakini namshukuru Mungu watenda kazi wa hapa walimrekodi audio wakanitumia kwenye simu. Nikasikiliza, sasa na mimi akili kabadilika. Nikahisi huyu mtoto ameanzia private awali mpaka anamaliza darasa la 7. Nikampeleka shule ya sekondari ya Nyeshozi, akarudi kwa mapepo hayo hayo, nikamrudisha kule alikokuwa anasomea. Mungu bariki. Sasa hasira zikaanza kunionyesha hera na shida alizozipitia. Lakini kumbe hawa ndo chanzo aliowataja. Kati ya watu aliowataja, akataja dada yangu, lakini na kikosi cha watu 5 wa Bujuruga. Nikaona sasa hawa wa Bujuruga, hawa nikienda na panga na wamaliza. Lakini akili kanituma kwamba katika Waefeso 6 mstari wa 12, vita yetu si ya kushindana sisi na damu na nyama, bali ni ya kushindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Nikajua sasa nitakapoingia katika ulimwengu wa kiroho, vita imeanza. Madam kikosi nimekwisha kijua. Namshukuru Mungu wamesambaratika. Lakini kabla ya hilo, kijana baada ya kuwataja akataja na vibuyu vitatu, akataja na dawa aliyotumwa kuua wadogo wake iko pale nyumbani. Sasa nikaona kwamba ili nidhibitishe vile vibuyu vikipatikana, nikapigiwa simu siku hiyo, sikuwa kanisani mimi. Nilipokuja kutoka, niliwahi haraka sana kufika pale, nikawakuta wanatoka kanisani. Siku hiyo mvua ilinyesha sana. Tarehe 6 hiyo hiyo, baada ya kuombewa hapa, akili yake ikarudi, wakatembea mpaka nyumbani, ndio siku akafika nyumbani toka tarehe 26. Alipomaliza kufika pale nyumbani, vile vibuyu wakaenda na mama yake akavipata. Vitatu alivyovitaja, viwili vimefungwa midomo, alafu kimoja kimekatwa vikaretu. Sasa vilivyoletwa pale, ikabidi tuvilete kanisani hapa wakati wa maombi, vikachomwa. Kiongozi akavichoma pale kwa nyuma. Uhai wa mtoto ukapotea, akapigwa uzezeta, hawezi kuongea, hawezi kusimama, hawezi kutembea. Akaanza kutokwa na usaha unaotoa harufu mdomoni, hawezi kula. Sasa nikajua hapa hawa watu lengo lao sasa ni kumuua, kwa sababu tayari amekwisha taja kazi zao. Alipomaliza kuzianika, nikajua hawa hawawezi kumuua, kwa sababu kama wangekuwa na uwezo wasingemruhusu kutoka kule kuzimu alikokuwa anatumika. Ina maana wangemmaliza huko huko. Lakini kwa vile amekwishaonekana huko, nawashukuru sana kikosi cha maombi ya Kanani, kwa sababu toka siku ile alipomaliza kutaja kazi na wao wakaanza. Lakini pia siku ya maombi ya kuangusha ngome nilipokuja hapa, kuna walimu wangu walionifuatilia wakati naingia kwenye imani. Wamesimama vizuri katika kanisa hili. Wakanisogelea wakaniambia, kabla ya kutoka uje tufanye maombi ya mapatano juu ya mwana ya mtoto wako. Ni kweli, baada ya maombi hayo tukasogeleana pale nyuma tukafanya maombi. Kwa hiyo nikawa najua wale watashindana lakini hawataweza. Kilichofanyika sasa,
akarudi nyuma akapigwa kabisa, hawezi kuamka, anakojoa pale, anakunya pale. Tumepata shida sana. Lakini kwenye maombi akaenda anafunguka. Ile sauti yake ikaanza kurudi. Lakini taarifa wakaanza kuzipeleka wao kwamba haya hapo. Sasa taarifa zikaanza kutoka kupitia kwao kwa wale baadhi waliotajwa. Wakaenda kwenye kanisa la kwao kule wakatoa taarifa kwamba jirani yetu pale ameuguza mtoto, amekataa kumpeleka hospitalini, amemweka amekaa kwenye maombiombi. Kila siku anapeleka, wamemshikilia, wanarudisha. Kwa hiyo mjiandae, ile wali ya watano watano inakaribia. Tutakula nyama, kwa vile ana mifugo pale atachinja nyama za kutosha. Nikajua kwa akili yangu hawa ni vipofu, kwa maana wanamtafuta aliye hai katika wafu. Huyu amekwisha toka, lakini wao bado wanamtafuta kule. Baada ya hilo, sisi tukaendelea na maombi. Kijana akasimama, akafunguka kabisa, sauti yake ikarudi. Hata mnamuona alivyo hapa, tayari anaongea. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kiwango hiki nilichokiona. Kwa saa wao walishafikiria kwa nini simpeleke hospitalini. Kumbe nikaja ugundua katika kikosi kile kuna mawakala wao huko kanisani. Sawa. Waliotajwa kipindi kile cha kwanza. Wanamchunguza kila hatua, taarifa zinapelekwa kule kijijini. Kila wanapotoka ibada, wanapita pale, wanaeleza taarifa ya mtoto ilikofika. Wale wako kule lakini taarifa nzima wanayo. Nikaona hao dawa yao ni kuwashughulikia tu kupitia ulimwengu wa kiroho. Mimi sina haja ya kwenda kupambana na mtu. Kilichofanyika namshukuru Mungu, wengine wameanza kusambaratika kukimbia. Namshukuru Mungu kijana wangu amesimama. Nilipoenda kule shuleni alikokuwa anasomea, nikakuta na wao sijui walikuwa wamepigwa upofu. Wala hawakujua mtoto yuko wapi, wanaenda kumtafuta darasani. Wakati mtoto tayari yuko nyumbani. Nikaona haya ni maajabu kabisa. Basi ikaonekana yupo anaendelea vizuri, atakaporejea nitamrejesha shuleni. Tukakubaliana na mkuu wa shule. Kwa maana hiyo nimefika hapa nikiwa na bahasha ya shukrani kumrudishia Mungu utukufu wake. Haleluya. Asante sana. Sikiliza kidogo. Amezungumza kitu muhimu hapa. Ya kwamba nataka ujue kwamba vita ya ulimwengu wa roho inasuluhishwa katika ulimwengu wa roho. Ukichukua vita ya ulimwengu wa roho ukasuluhisha ulimwengu wa mwili, utaenda na mapanga na marungu. Utajitafutia tatizo zaidi. Lakini vita ya ulimwengu wa roho solution yake ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama umerogwa, moyo unaenda mbio, vitu vinachoma, vidonga vifanye any respond treatment aina yoyote, ujue vita ulionayo ni ulimwengu wa roho. Jukumu lako la kwanza ni kuidentify nini kinakusumbua. Ni spiritual au ni physical? Physical. Kuna mambo yako yanakuja nje, ni homa, mbu, kunguni, malaria, typhoid, hivyo vinasuluhishwa katika ulimwengu wa mwili. Unaenda hospitalini unapewa vidonge, umepona. Lakini viko vita ni spiritual. Amina. Unapigana kiroho, ufumbuzi wake ni wa kiroho. Lazima utafute madhabahu sahihi, watumishi ambao wako katika fani hiyo katika ulimwengu wa roho, madhabahu ya kweli ili upate solution la matatizo yako. Kwa hiyo uwasikilize wale ni madaktari wa roho. Watakusuluhisha na utapona na mambo yale yata kuisha. Ndicho lichofanya Onesimo pamoja na mwanae. Niambie, jina lako nani? Oswald Onesimo. Oswald Onesimo. Walikupeleka wapi? Kuzimu. Kuzimu, ulikuwa unafanya nini? Kufufua watu. Kufufua watu? Ndiyo. Ulikuwa kazi yako? Ndiyo. Muda wetu kwa kuwa ni mchache, ningetamani ni mwoji mengi ya kuzimu.